How close are you, or have you been with your parents? We're talking in terms of speaking or talking, or maybe meetings. I'm saying in terms of like, especially you have a boy child. Mariako, wale mkona wazai ama father figures, for example, for some of us. Have you ever hugged your father? Cliff, ujai hug mzai ama salamu mjibu inafika wapi? May he rest in peace. Sikumbuki ma. At what point do you feel you had an intimate conversation? Yani by intimate simaanishi zile vitu mnajua. Venye mzee ukasikia ni kama mmekaribiana akwambia I love you. Venye nilianza ku grow up, venye nilianza kuzunguka zunguka town. Hapo alafu unajua ka confidence pia kidogo kakuja. I am reaping the fruits of what he has always been fighting for. Ndio nilianza. It's not confidence at the game. You got something that he can see. Naweza mwambia twende pale tupige moja. So si kumuhug ni ile kumsalia kabo ka boys. You make it cool, look cool. And he what the first time ulimpiga hiyo na hiyo hiyo salamu ile ya kuvutana ile ya salimia alafu mvutane kwa shoulder. What was his reaction the first time? Mzee alikuwa babi kidogo, so reaction yake ya hiyo ilikuwa poa. Unajua pale mali ya wewe alikuwa ameona vijana wakifanya hivyo. Lakini sasa before hiyo kuna ngumu. Kujamia na mzee, I love you dad, I love you son. Atakuuliza uko sawa. Sisi yetu alikuwa anaisema general. Anasema nini? Na napenda. Na hiyo ni time yenye kuna kumekuwa na ngori. So aka ngori ikasetoliwa. Unajua hiyo ni ile time kuna ngori tulikuwa tunaitwa zi wote. Everyone who is named after that home. Yes. Lazima akuje ikuwe unafanyanga kazi huko. Wewe tunajuana aje na uko area. Lazima mfanye gathering. Lazima mfanye gathering. Sasa hiyo time alikuwa anasema. Sasa hiyo ndio time anasema. Na mnajua mimi napenda kila mtu hapa. See it yet affectionately. No. And I mention. Hiyo ndio time anasema. Ndio yule anasema let's not confuse you. I love everyone here. Lakini ya kawaida ati mnaambia na solo ati I love you dad. Hiyo ngori. Wewe your father figures. Mi najua hata anaweza niuliza uko sawa. Sidhani kaa tu shai. Hata mimi jiona. I love you. Kidogo there is a meeting. Nakupenda. For me, I think for my uncle and my grandfather, I think it's the same. We love each other, but we are serious. Thug love. How was your flight? Yeah. Good. Let's proceed. And that does not mean you guys don't love each other. No, we do, but no. You don't do PDA. Sasa, niki grow up, nilikuwa na kachari. Had a mother. The love is there. I love you so much. Yes, but that way the mahago. Sasa mimi. But you can't judge anyone. Yeah. Who actually does it? Yeah. Juu sasa unasikia. People express differently. Yeah. Pia venye umelelewa. You kama sahi wewe. Watu wenyu mkipata sahi hata akiwa mdogo akiwa nini unamwambia? Hawana kupenda. So akaya kijua. Unaanza akaya kijua anapendwa. Unajua zitu niki grow up najua sana nilikuwa na sis. Sasa mtasis wangu yeye ndio alikuwa close na mzae. Unaona? So yeye because of your drama. Yeye ni drama yako. Ilikuwa jamaa wa drama. Mimi mambo yangu ilikuwa mambo mengine. Sasa mzaa siza kwa close na mzae, ile masaa ya usiku mmekula sapa nini, mko hapo mmetulia. Ni news ya saa tatu inaendelea. Madhe anapiga kachai pale. Masaa ya kulala ya watoto imefika. Yes. Umeshiba. Sisi ndo nilikuwa nasikia. Aki sasa akienda kwa room yake, nasikia anambia mzae, good night dad. Wait, no. Sasa, I'm left in quagmire. Of what to say? Of how I should say that I have gone to sleep. And why are you even saying why are you that saying? You're going to sleep?
You know, it's an African behavior. So, so nilikuwa nimezoeanga. Tuonane kesho. Mungu akitaka. Lakini siku moja wakani confronting. Kwa nini wewe utuambiangi good night wewe? Sasa ni mathe, ni no no I didn't want to come. You see? Lakini nilikuwa na feel, msijui nilikuwa na village. Kulikuwa tu na hako ka sielewi labda ni wenye wazazi wetu jo kitambo walikuwa no nonsense. No, you know, hiyo no nonsense was part of you showing you love. Yeah. Yeah. Unakumbuka ukipigwa unaambiwa si wewe unapigwa. Ni makosa yenye ndani yako.